joo ni maisha. Mbona mzigo mzito hivi? Hii ndio inanifanya watoto wangu wale. Mimi baba, mimi mama, baba watoto alinikimbia alivyosikia nimezaa pacha. Maskini. Ndio. Kwa hiyo shida yangu kubwa. Mm-hmm. Nisaidie tu mtaji niweze kuwahenda hao watoto. Mtaji shilingi ngapi? Kinipa hata 200,000 tu somba, inaweza kukata beli la nguo nikaanza naye. 200,000 nachangisha hapa hapa. Wewe nipe hela. Itapatikana hapa hapa. Ah, mzee unajikusanya? Fanya mambo. Sasa sisi wanaume inabidi tutoe zaidi. Mzee acha kutabasamu, mlete hela. Asante. Ya mambo ya bana. Afu fikiria mama watu anaomba 200,000 tu. Alee watoto wake mapacha. Unajua biashara anayofanya, angalia anakusanya makopo hayo. Afu mwanaume kaingia mitini. Asante. Mzee, uishanipa? Lete hela wewe. Tewe umevaa nguo nzuri hivyo. Basi ni azime. Lazima 100,000 hapo. Najua umetoa pakubwa. 100,000 eh? 120,000. Ah, Mungu akubariki. Kwa una ndai shilingi ngapi? 120,000. 20,000 mchango wako. 20,000. Mungu akubariki. 250,000 na 900,000. Nashukuru sana, nibarikiwe. Nishapata mtaji mamangu, sawa? Ndio. Sasa ufanye biashara? Ninaenda kufanya biashara. Ufanye nini? Biashara. Alafu hiyo hela imetoka madhabahuni. Ndio. Usifikiri mimi nachangisha watu bure. Na hela yangu haendi bure. Ukifanya kazi vizuri. Kuna mama mmoja Dar es Salaam alikuja akaomba shilingi 30,000. Tukapata hela tukampa kama 200,000. Sasa hivi amemaliza nyumba yake. Na nasomesha watoto. Yeah. Hii hela itazaa. Cha msingi uwe mwaminifu tu. Nashukuru. Si unaelewa? Kuna hela zingine ukipewa ndio inaenda kukufilisi. Hii itaenda kuzaa. Cha msingi uwe mwaminifu. Ukishakuwa mwaminifu Mungu atakubariki. Nashukuru. Na hasa hizi ni baraka kwa ajili ya hawa malaika hawana kosa. Alikukimbia kwa mapacha wakati kuna wanawake wanateseka kutafuta watoto. Wewe naye Mungu atamuona huko huko. Nashukuru, ni mbarikiwe.